بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ولا مثيل له، ولا ضد له، ولا نظير له، ولا شبيه له، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره. صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى لكم تكيا رحمة أماني كنسيت من أمت محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، موضوع يتو ambao kwamba tumepanga kuzungumza katika khutba yetu ya leo ni maudhuu ambao kwamba itakuwa ikiendelea katika silsila za maudhuu tuliotangulia kuzungumza khutba mbili zilizopita. Tulianza khutba hizi kwa msururu wa khutba ambazo kwamba zimelenga vijana wenzangu kuwaje ama kujibu maswali ambao kwamba yameshughulisha mabongo na fikra ya vijana wengi katika mujtamaa wetu. Tukisema kuwa hizi ni changamoto za vijana kwa jumla, humumu shabab, hamu ambao kwamba kijana wa Kiislamu anayo katika bongo lake na fikra yake. Tukaanza tukaeleza hamu ya kwanza kuwa vipi ataepukana na maasiya, jawabu lake ni lipi na namna gani, hatua gani aweza kufuata akaepukana na madhambi. Khutba iliyofuata tukazungumza namna gani kijana ama muislamu kwa jumla aweza kuzidhibiti shahawa zake, na tukaeleza kuwa shahawa ni kitu cha kimaumbile, fitra Mola subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo mwanadamu, na kinachotakikaniwa si wewe kuondoa ile fitra, si kuondoa shahawa, kinachotakikaniwa ni kuidhibiti shahawa. Hutoweza kufanya kazi, hutoweza kufanya mengi kama huna shahawa kama hiyo. Tukaeleza kuwa shahawa ni dharura, lakini ni lazima mwanadamu aidhibiti, iwe shahawa yamfuata yeye, isiwe yeye afuate shahawa yake. Na miongoni mwa shahawa ambazo kwamba tumeamrishwa kuzidhibiti ni shahawa ya ndoa, ama shahawa ya kuundama, shahawa ya kufanya kitendo cha ndoa. Na ndio maudhui yetu ya leo kuwa kaifa li zawaj ama at-tariq ila zawaj, namna gani kwa yule kijana ambaye kwamba ashaamua kudhibiti shahawa yake. Sasa ashakubali kudhibiti, nitekeleze shahawa yangu kwa namna inayomridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, kwa namna inayopasa, niwe ni kijana wa kike, ni vipi, hatua gani atafuata, ama atakaniwa na mtazamo gani katika kufuata na kufuatiliza kuwa vipi ataingia katika baitu zaujia, vipi ataingia katika ndoa, vipi ataoa kama ni kijana wa kiume, na vipi ataolewa kama ni kijana wa kike. Ikiwa muislamu kwa jumla na kijana zaidi awe na tasawur sahihi kabla hujaamua atakuoa, ama ushaamua atakuoa, kabla hujaoa kwanza taka na ufahamu ndoa ni nini, ufahamu dharura ya kuwepo ndoa katika mshtama wote. Je, mimi naoa kwa sababu fulani ameoa? Mimi naoa kwa sababu kazeni yangu ameoa? Mimi naoa kwa sababu ndugu yangu mdogo wangu ashaoa tayari? Sababu inaokupush wewe kuamua kwa nini mimi naoa? Hili ni swali muhimu. Swali la kwanza, nadhra au mafhumu ya ndoa katika sheria yetu ya Kiislamu. Sheria yetu ya Kiislamu ilipoona kuwa mwanadamu ameumbwa na shahwa ya kitendo kama hicho cha kujimai, ikawa ni lazima shahwa hii itolewe njia ya halali ya kupita shahwa kama hii, Mola subhanahu wa ta'ala akatolea namna nzuri, namna ya halali, vipi mwanadamu, vipi kijana akiwa ameshiba shahwa atazitekeleza kwa namna ya kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Ikaja Uislamu ikatuwekea kuwa ndoa kwa jumla ni katika makasi ya sheria. Leo ukisoma katika fiqh ya Kiislamu
ama katika usulul fiqhi, utasoma utaambiwa kuna kitu kinaitwa maqasid ash-sharia, sharia objectives. Yani huu Uislamu tulioletewa ama dini iloletwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, malengo yake makubwa ni gani? Objectives zake, purpose zake, kwa nini Mola subhanahu wa ta'ala akaleta sharia kiislamu? Ulamaa wakaweka kuna malengo mengi, lakini wakatagua malengo matano yakawa ndio main objectives. Kwa malengo haya matano ndio malengo makubwa na msingi kwa nini kuleta sharia ya dini katika ulimwengu kama huu. Sharia ya kwanza tukaambiwa na ulamaa kuwa ni hifdhuddin, kuwa dini imeletwa ama Uislamu umeletwa ili kuhifadhi dini, ili dini ihifadhike, ili kuhifadhi manhaj, kuwe na mfumo katika maisha yetu. Pili, bila kueleza nafsi ya mwanadamu, ili usiue mtu, ili usiumize mtu, ikaleta sheria kukuambia wewe ukiua mtu na wewe utauliwa, ukiumiza mtu na wewe utaumizwa. Kwa sheria kama hii, kwa mipangilio yake imekuja kuhifadhi nafsi ya mwanadamu, ndio tukaambiwa nafsi ya mwanadamu hifadhi, usimue mwanadamu wenzako. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmu'minu man aminahu an-nasu fi amwalihim wa a'radihim ama wa anfusihim. Kaona sheria nyingi zimekuja kulenga kuhifadhi vipi mwanadamu nafsi yake itahifadhika, ataishi maisha mazuri bila kuogopa shari kwa mwenzake kupitia dini ya Kiislamu. Lengo la tatu tukaambiwa katika maksadi ya sheria ni kuhifadhi akili. Sheria imekuja ili kuhifadhi akili, kwa sababu wewe kama huna akili tumesema huna taklifu. Kwa hivyo sheria imekuja kuhifadhi akili yako, ndio utaona kulewa haifai, ni haramu katika sheria ya Kiislamu. Mtu kutumia madawa yote ambayo kwamba yatamharibu akili yake ni haramu, kwa sababu Uislamu umekuja kuhifadhi akili. Akili ndio mahali pa taklifu, ndio mahali pa kuambiwa hii ni halali, hii ni haramu, hii ni sunna, hii ni makruh. Kwa hivyo akili kama hii lazima ihifadhike, ndikawa katika maksadi ya sheria ni kuhifadhi akili maadamu. Maksadi ya nne ambayo kwamba ndio madhumuni yetu ni maksadi ya kuhifadhi nasli, kuhifadhi kizazi. Ya kwanza kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi akili. Ya nne ni kuhifadhi kizazi. Ya tano, ya mwisho ni kuhifadhi mali. Uislamu umekuja kuhifadhi malengo haya matano makubwa. La nne tumeona ni kuhifadhi kizazi. Hichi kizazi vipi kitahifadhika? Kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala ametuumba, na katika kutuumba ametaka tumwabudu, na katika kumwabudu kila mtu akajaliwa na umri. Lau ingekuwa watu wameumbwa khalas umri fulani ametusha, hakuna tena mwingine. Sisi wanadamu namna ya kukithiri ni kwa njia ya kupitia ndoa, ni kupitia kitendo cha ndoa. Ndio tukaambiwa maksadi ya sheria imekuja kuhifadhi kizazi ili Mola subhanahu wa ta'ala aendelee kuabudiwa. Kwa hivyo kwanza kabisa yataka uwe na nadhra na mafhumu kuwa ndoa ni katika makasid ya sheria ya Kiislamu. Yataka ufahamu kuwa ndoa Mola subhanahu wa ta'ala ameiweka katika sheria ili shahwa yako usipeleke katika njia za haramu, ipeleke katika njia za halali. Ukiwa na mafhumu kama hii ya ndoa, utakuwa wewe waelekea njia ya sawa. Yataka ufahamu kuwa unapoingia katika ndoa, Mola subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Mola subhanahu wa ta'ala katika aya zake kutuonyesha uumbaji wake, katika hikma zake na alama zake kuwa yupo, ameumba Mola subhanahu wa ta'ala miongoni mwa nafsi zetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, ulama wasema min anfusikum kutokamana na sisi wanadamu wenzetu, kuwa mwanamke ni katika mwanadamu. Kwa hivyo tumeumbiwa mwanamke katika jinsi ya bani Adam, ambaye kwamba atakuwa ni mke wako. Wengine wakasema min anfusikum kutoka wewe mwanamume, huyu mwanamke umeumbiwa kutokamana na wewe, kwa sababu mwanamke asili yake ni nutfa manii. Kwa hivyo wewe unafanya kile kitendo cha ndoa ukatoa manii, yale manii ndio umetoa mwanamke. Wengine ulama wakasema min anfusikum, wa kwanza kuumbwa ni Nabii Allah Adam, kisha akaumbwa Hawa kutokamana na baba yetu Adam. Kwa hivyo zote hizi tafsiri tatu, jinsi ya pili ya kuwa mwanamke apatikane katika ulimwengu kama huu ni kuwa wewe kama mwanamume una mapungufu katika maisha yako, una upungufu katika utulivu wako, una upungufu katika utendaji kazi wako,
Mola Subhanahu wa Ta'ala akakuumbia partner ambaye kwamba atakuja wewe na yeye mwakamilishana, tofauti na fikra iliyoko sasa kuwa mume na mke washindana. Mwanamume ana mazuri mengi Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia yalionasibiana na maumbile yake, na mwanamke Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa sifa nzuri zenye kunasibiana na maumbile yake. Hakuna bora kuliko huyu wala hakuna bora kuliko huyu, wote mbele ya ibada ni sawa. Swala tano, swala tano. Utahiji ni tahiji, utafunga Ramadhani, utafunga Ramadhani, useme shahada ni useme shahada. Tofauti inayokuja ni kuangalia maumbile yake mwanamume na maumbile ya mwanamke, sio kuwa huyu ni bora kuliko huyu wala kuwa huyu ni bora kuliko huyu. Inna akramakum inda Allahi atqakum ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha, mpaka mwisho wake. Sio kwa sababu dhakari ni bora kuliko untha, kwa sababu Mola bora kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayevaa mwenye ucha Mungu. Kwa hivyo ukiwa na nadhara kama hii kuwa naingia katika ndoa, Mola amemuumba mwanamke huyu ama mwanamke, Mola amemuumbia mwanamke kuwa yeye wote wawili wakamilishana katika ndoa kama hii, huyu ana mapungufu na huyu ana mapungufu, huyu ana ukamilifu na huyu ana ukamilifu, makamilifu ya mwanamke yafinike upungufu wa mwanamume na makamilifu ya mwanamume yafinike upungufu wa mwanamke. Hatuwezi kuwa sawa kama mbona wewe umetoka mimi sijatoka, mbona wewe umefanya mimi sijafanya. Kuna mambo Mungu ameumba yanasibiana na mimi na kuna mambo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba yanasibiana na yeye mwanamke. Kwa hivyo hutuba ya kwanza ni hii, mafhumu yako wewe katika ndoa. Swali la pili, kwa nini wewe kama kijana wa kike ama kijana wa kiume, kwa nini wataka ndoa? Kwa nini waoa ama kwa nini waolewa? Na swali hili ni muhimu sana, usipojiuliza sasa kabla hujaoa utakuja utajiuliza kesho baada ya miaka 40 katika ndoa, kwa nini nilioa mimi? Mimi nilioa kwa sababu hii. Kama hutajiuliza mwanzo kabla hujaingia katika ndoa, ukujiuliza nini, basi siku unajiuliza kwa nini nilioa mimi. Ima mwanamke kwa hali ya mwanamume anayoiona okay, mpaka ajute ajiulize kwa nini ninaolewa mimi, au mwanamume ajute kwa hali ya mke wake ajiulize kwa nini mimi nimeamua kuoa, fadhali ndio sijaoa. Hili swali usiulize pale kabla hujaoa, jiulize swali kama hili. Wengi pengine hapa hujaoa, na kama ushaoa pengine utaozesha mwanao, muulize mwanao kwa nini wataka kuoa, ama mwanao akijua nini wataka kuolewa. Ikiwa sababu ni kuwa ile kitendo cha jimaa ile kiasi ambacho kwamba ni nusu saa au hawa, yani dakika chache utamaliza takwisha, ikiwa sababu ni hiyo peke yake umekosa cha kufanya. Ikiwa sababu wewe kuoa ni fulani ameoa na mimi nataka kuoa, umekosa la kufanya. Yataka uandike sababu zako, ujue mimi kwa nini naamua nataka kuoa. Kwanza uwe na nia kuhifadhi maksadi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola ameweka katika maksadi yake ya sheria ni kuhifadhi kizazi. Maksadi yako nyingine iwe wewe unataka kuoa kujihifadhi na haramu. Iwe wewe una project katika kuoa kwako, watoto wako kesho waje washike bendera la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, waeneze Uislamu mashariki na magharibi, wafuate tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unataka kuoa kesho upate kijana atakushufaia mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka kuoa wewe kukithirisha umati Muhammad kesho siku ya kiyama. Mtume asema inni mubahim bikum umama yawmal qiyama, mimi nitajifakhiri mbele za watu kuwa umati wangu ni wengi kwa sababu hii mumezana sana. Hizi zote ni nia na sababu ambazo kwamba wewe kama kijana wa kiume kike wataka uzipange kabla hujaamua kuoa. Ikiwa umeamua kuoa na kuoa, kuna watu huoa kwa sababu tu wataka kucheza harusi, mtoto wa kike atamani kuolewa fulani, harusi yake ama bridal ceremony yake ama nini ceremony yake, amekwenda mpanda farasi akaingia stage na nyimbo hii, yeye afikiria mimi nitaingia stage na nyimbo gani. Lengo lake kuolewa yeye ni ile siku ya harusi peke yake, imekoma pale. Kwa hivyo nataka kwanza kabla hujaoa ama hujaolewa uandike na uzifahamu sababu kwa nini mimi naamua kuoa. Hapa nitakuwa tutasongea mbele tuzirekebisha ndoa zetu, kwa sababu swali letu leo, vipi nitaingia katika ndoa? Si ndoa tu, vipi nitaingia katika ndoa bora? Kwa sababu kuna ndoa bora na kuna bora ndoa. Kuna mtu bora yeye ameoa, na kuna mtu ameoa ndoa ambayo ni bora.
bora yeye ameoa wanawake fulani, ameoa na mimi naoa, sikuoa na mke na mimi na mke, yeye ana watoto na mimi na watoto. Hayo si malengo ya kisheria. Mewe wataka utafute ndoa ambayo kwamba ni bora, imesifika na imepangika. Mtu akiona na mimi nataka ndoa kama ile ndoa ya Mtume Muhammad na Khadija radhiallahu anha, ndoa ya Sayyidina Ali na Sayyidina Fatima, ndoa kama hizi ambazo kwamba ukiangalia nataka ndoa yangu iwe ndoa kama ile. Tukisongea katika jawabu, vipi nitaingia katika ndoa? Swali jibu la kwanza, pia wewe kama kijana wa kike ama wa kiume, utaingia katika ndoa utakapoamua kuwa mimi nimeamua kusoma ndoa ni nini? Haki za mke ni zipi? Haki za mume ni zipi? Haki za watoto ni zipi? Vipi nitalea watoto wangu? Hapa itakuwa wasongea njia sawa. Vipi nitaingia katika ndoa ambayo kwamba ni bora? Umeamua kwanza kabla kuoa, umekwenda umesoma ndoa ni nini. Leo wengi waingia katika ndoa hakusoma ndoa ni nini, baadaye katika ndoa yake ajiuliza, hivi nimepata mshikila huu, ampata mshikila huu. Kwa hivyo takana kabla hujaingia katika ndoa ndo usome, kama vile kabla hujaswali wasoma namna ya kuswali, kabla hujakwenda hija na umra utajiuliza, nini nitafanya, tawafu ngapi, sa'i vipi, nitarusha mawe wapi. Kwa hivyo ndoa kama vile ibada ya hija, na hii ni ibada, kabla hujaingia ujue namna ya kutekeleza ibada kama hii, usome ahkamu zake zote, na hiyo ni mlango mpana, lakini ni dharura mtu kabla ya kuoa asome ndoa kama hii. Step nyingine kuelekea baada ya ushasoma, ushakuwa na mafahamu ya sawa, vipi utaandaa maandalizi ya kuoa? Kwa maana leo ukiuliza vijana wengi ambao kwamba hawajaoa, atakwambia sababu nini? Sababu ni gharama, sababu ni pesa, na pengine pesa nyingi yatumika ile siku ya kwanza peke yake. Hesabu zaonyesha, yasemekana kwa Kenya yetu hii, pesa katika mwaka mzima zinazotumika katika ndoa, katika sherehe ya ndoa, 30 billion income wanaopata serikali katika sherehe za ndoa peke yake, 30 billion Kenya money. Kuanzia harusi ndogo yasemekana ya 500,000, zingine ziende mpaka ya milioni 47, na gharama nyingi zatumika ile siku ya kwanza. Fulani amefurahi, fulani ametoa ice cream, fulani ametoa keki, fulani ametoa hivi, ukafanya zote, kisha gharama zote hizi zimekwenda, amebaki mume na mke. Baada ya ndoa watakula sima, watakula githeri, watakula mahindi. Kwa hivyo swali la msumbua kijana, vipi mimi nitaoa, vipi nitatekeleza gharama za ndoa? Kwanza, kabla kuelekea kulaumu wenye kufanya gharama nyingi, wewe kama kijana, kama Muislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala akuambia usiogope riziki katika kuoa. Mola atuambia, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Wa ankihul ayama, waozesheni. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala akuambia wewe oa, kwa maana mpaka kijana wa kiume na wa kike waoane, lazima kuna wazazi ambao kwamba wataozesha, lazima kuna wasimamizi, guardians, ambao kwamba wao ndio watatekeleza ndoa kama hii. Kwa hivyo hii speech haiendi kwa mwanamume mwenyewe wala kwa mwanamke, yaenda kwa hawa wazazi wasimamizi. Wa ankihul ayama minkum, waozesheni vijana wenu wa kike na wa kiume ambao kwamba hawako katika ndoa. Mola asema amri, waozesheni. Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, na katika watumwa wenu pia wa kiume na wa kike, wale waliosulihi ambao kwamba ni wema, waozesheni. Mola ametoa amri. Kisha baada ya kutoa amri, Mola akatoa na dawa, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Ndio Saidina Abubakar akasema, wewe kama waogopa kuoa, atiu llaha fima amarakum bihi, tekelezeni Mola Subhanahu wa Ta'ala amri yake, fanyeni taa ya Mola katika kufuata amri aliyowapatia. Wa ankihul ayama minkum, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala sayunjizu lakum wa'adakum, atawatekelezea ahadi yake yeye mwenyewe, anachukua ahadi. In yakunu fuqaraa, ikiwa una shaka na ahadi ya Mungu, labda utakuwa na hakika na akuja tajiri fulani akwambia, oa wewe, sio na wasiwasi, kazi kwangu, nyumba nitakupa, kila siku resho utajaziwa, utaoa uoe, kwa sababu fulani tajiri amekwambia atakupa nyumba, atakupa resho kila mwezi, na kazi atakupatia, wallahi utauliza, utakwenda utaoa. Lakini Mungu akwambia, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wewe huna hakika bado, bado una shaka,
waogopa kuoa. Mungu amekwambia iyakunu fuqara yughnihimullahu fadlan. Sayyidina Ibn Abbas asema Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha jambo kama hili zito, lakini akatupa dawa yake pale pale, akatuambia ukiwa una umaskini, huna uwezo, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ghina, atakupatia kutosheka kutokana na fadhila zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Sayyidina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema iltamisu rizqa, ama riwaya nyingine iltamisu lghina, tafuteni utajiri, tafuteni kutosheka, tafuteni riziki fi zawaj. Ukitaka pesa oa, ukitaka riziki oa, Mungu atakupatia. Mungu mwenyewe anasema wankihu alayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu. Lakini hapa ikiwa umeoa kwa lengo tukufu, kwa lengo zuri, kwa lengo la sawa, Mungu subhanahu wa ta'ala atakupatia. Na Mtume anasema katika hadithi thalathatun haqqun 'ala Allah ya'unuhum, watu watatu ni haki, ni wajibu kwa Mungu subhanahu. Hakuna kitu wajibu kwa Mungu, lakini moyo yeye mwenyewe hujifanyia wajibu. Hakuna mtu atakufanyia Mungu kitu wajibu. Uweze kwa Mungu wajibu uswali, wajibu funge, lakini yeye Mungu akiamua ajiwekea mambo fulani kwake ni lazima. Moja wapo ni kusema kuwa almujahidu fi sabilillah walmukatibu walmukatabu, ile yani ule ambao kwamba ni mtumwa ameambiwa na bosi wake, ukileta pesa fulani, ukifanya kazi ukileta pesa fulani utakuwa free. Akienda akifanya kazi Mungu atamsaidia, mujahid Mungu atamsaidia. Watatu, annakihu alladhi yuridu alafaf, mwenye kuoa nia yake katika kuoa ni kutafuta afaf, kutafuta kujihifadhi na haramu, huyu ni haki kwa Mungu subhanahu wa ta'ala kumpa riziki. Ndugu zangu ama wazee wangu, ambao kwamba leo kijana aogopa kuamua kuoa kwa sababu ya mahari, kwa sababu ya gharama za ndoa, kwa sababu kufikiria mtoto wako umemwekea masharti mpaka aje kumchukua mtoto wako wa kike, kwanza ampe mama kadha, ampe baba kadha, ampe ndugu kadha, atoe kadha, awe akuandikie ile nyumba, akutolee na gari, masharti yote haya ambayo kwamba hakuna katika kitabu cha Mungu subhanahu wa ta'ala. Haya yanapokithiri, kila unapoibana halali, haramu yazidi kuenea. Kila tunapofanya masharti mingi katika nikaha, sifa na haramu tazidi kuenea. Lakini kila tutakaofanya pepesi mambo ya nikaha, tukarahisisha mambo ya nikaha, basi Mola subhanahu wa ta'ala atatuzidisha halali katika maisha yetu, riziki itabarikiwa. Lakini ikiwa wewe badala ya wewe tajiri, tena wengi ni matajiri, badala ya wewe tajiri mtoto wako umtoe kwa sahali na utafute na mwingine ambaye kwamba hana uwezo kumsahilishia, aowe wewe ndio ufanya gharama za ndoa yako ishinde ya fulani, wewe harusi yako ishinde ya fulani, kwa watu washindana katika harusi ya nani ilikuwa kubwa, harusi ya nani ilikuwa ni kubwa zaidi. Haya sina lengo, hii ni siku ya sherehe, siku moja, kisha hakuna siku ambapo kwamba hata lengo katika kuoa siku kwenda kwenye gazeti kuwa wedding ya fulani ndio ilikuwa best ceremony ya wedding. Si malengo ya kuoa. Kama lengo lako la kuolewa ama la kuoa ni hilo, umekosea malengo. Lengo la kuoa ni vipi utajenga nyumba nzuri itakayotoa watoto wazuri katika mshtama wa Kiislamu, ambao ibada ya Mungu inatekelezwa ndani yake, dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala itasoma ndani yake. Kwa hivyo wazazi, Mola atuwa mtune sasala matuambia a'damu nikahi baraka aisaruhu mahra, nikaha ambao kwamba ina baraka zaidi ni ile ambao mahari yake ni pesa zaidi. Kwa hivyo kila mahari yakiwa mingi, na mtume kama kutoa mahari mingi ni fadhila, kama kutoa mahari mingi ni fakhri, basi mtume ndio angetoa mahari mingi kwa wake zake. Mtume wake zake wengi walipewa mahari ya dirham 500. Dirham 500 ukikompea na mahari tunatoa sisi leo, shatana baina al-ardh wa samaa. Kwa hivyo haya yote ni kuonyesha kuwa vipi ndoa imekuwa, kijana aogopa kuamua kuoa kwa sababu wewe mzazi umeamua mtoto wako abaki nyumbani. Leo mtoto wako abaki nyumbani, ilikuwa wewe utafute kijana ukamtoe ambaye ndio mwanangu umoe huu. Kitu kingine ambacho kwamba ningependa kueleza katika vipi nitaingia katika ndoa, ama vipi nitamtia mwanangu katika ndoa, awe wa kiume au wa kike, wa kiume utamtafutia na wa kike pia utamtafutia, wala si aibu. Soma katika Qur'ani Nabii Allah Shu'aib, Mtume wa Mungu subhanahu wa ta'ala Shu'aib na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alitaka kuoa, akamwambia Mungu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ikapita kisa kirefu, wakamsaidia watoto wa kike wale, wakaenda kwa baba yao wakamsifu,
akarudi kwa baba akaitwa, akamwambia Nabii Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn. Baba mtume amwambia mtume mwenzake, kijana, mimi nataka kukuozesha moja tena siku moja na huyo, chagua wewe moja kati ya hawa wawili. Wako baba hao leo, umtukue kijana umwambie, mimi nataka kukuozesha moja katika wasichana wangu wawili, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamani ya hijaj. Mtu atakwambia yule Nabii Musa aliambiwa, na alimwambia ni Shuaib, wewe ukitaka mimi kama Musa, wewe kuwa kama Shuaib, usiniambie sitokuita kwa sababu wewe si Nabii Musa, na mimi wewe usini kwa sababu wewe si Shuaib, mimi na wewe tuishi kama mimi na wewe. Usiseme yule aliitwa kwa sababu ni Musa, yule aliitwa na Shuaib alayhi salam. Kama katika ndoa, mtu atakwambia mtume alikuwa hivi, mtume alikuwa hivi, mtume mke wake alikuwa ni Khadija, mimi mke wangu na wewe mke wako ni nani? Yatakaniwa mtu ajifananishe na wao, lakini useme Khadija alikuwa hivi, Khadija mume wake alikuwa ni mtume, mtume mke wake alikuwa ni Khadija. Kwa hivyo ukisema wewe utaka standard zile, utamlaumu mume kwa sababu ya mtume na utamlaumu mke kwa sababu ya Khadija, utakuwa hujapata bado. Wewe ishi kama wewe, jaribu kuwaiga, jaribu kuwafuata, lakini isiwe comparison kuwa huu amekosea, mtume alifanya hivi, yeye hajafanya hivi, ama mke amekosea, Khadija alifanya hivi, yeye hakufanya hivi. Hawezi kukompea wewe na watu ambao sara zao ni juu, lakini watakiwa uwafuate, watakiwa uwaige, ujaribu kuwa kama wao. Kwa hivyo si aibu mwana mzazi wa kiume akiona mtoto wa kiume amesilimu, mwambie njoo nikuoshe binti yangu. Kuna mabinti wengi sana wamekaa nyumbani wana stress mpaka leo sijakuja kufuatwa. E baba, kama wampenda mwanao punguzie stress kama hiyo. Kama kweli wampenda mwanao, wewe badili ya kumpunguzia wamzidishia, kila kija mtu akataa, kila kija mtu akataa, mtoto wako aishi katika dhiki, dhiki mwisho aishi katika maradhi ya kinafsia, maradhi ya kisaikolojia, pengine wengine wakimbia nyumbani, wengine wa commit suicide. Yote sababu nini? Wewe mzazi umeona ni aibu kumwambia mwanamume ambaye kama amesilia, njoo mwe binti yangu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, binti yake Hafsa aliolewa, mume wake akafa. Baada ya mume wake kufa, akawa mtafutia binti yake mume, akamfuata Sayyidina Uthman, akamwambia Sayyidina Uthman, njoo nikuozeshe binti yangu. Sayyidina Uthman akampa udhuru, akamwambia, yani hana raghba, akaambia, akampa udhuru kuwa hatomoa, hakutosha ama hakutosheka. Akaona Sayyidina Uthman akataa, basi akamfuata Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, akamwambia Sayyidina Abubakar, njoo nikuozeshe binti yangu. Sayyidina Abubakar hakumjibu kitu. Sayyidina Umar akauzika, afadhali yule Uthman amenijibu, wewe hukunijibu kabisa, umenyamaza. Kama ambaye ninakosea kukuambia hivyo, basi mwida akasikia mtume amekuja kumtaka Hafsa sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtaka Hafsa, akamwambia Sayyidina Abubakar, akamwita Umar, akamwambia, la'allaka, huenda ukawa wewe kuwa sijakujibu swali lako ama sijakujibu kwa kosa yako, umeniekea kitu, ukaona kama nimekuudhi kwa kusudi, umekasirika na mimi. Sayyidina Umar akamwambia, naam, na hii ndio tabia nzuri. Ukiona mtu jambo linakugusa, mfuate, umfungulie, atakwambia sababu ni hii ama ni hii. Leo mimi nitakwambia kitu, wewe umeelewa makosa ama umeelewa sawa, mimi sijakusudia, utonifuata kuniambia mbona unasema hivi, na sababu pengine nimekuambia bila kukusudia, au pengine nimekusudia lakini nina sababu na udhuru, nifuate nikueleze, lakini kufungia na mdomo kuweka kitu rohoni sisi ulimishi. Sayyidina Umar, Sayyidina Bakar akamfuata Umar, akamwambia, wewe pengine umetukulia kitu. Akamwambia, naam, nimetukulia. Hakuwa kusema urongo, leo utamfuata mtu pengine hasina neno lakini ana bonge la neno katika moyo wake. Akamwambia, naam, nacho. Basi Abubakar akamwambia radhiallahu anhu, mimi ulipokuja kunifuata ilikuwa tayari nishasikia fununu, nishasikia maneno kuwa mtume amtaka mwanao, na sikuweza kukujibu kutoa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio nikawa nimenyamaza, nikatosheka na kunyamaza. Lakini sasa umeelewa kuwa binti yako ameolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tupata funzo kuwa Nabii Musa na Shuaib na Sayyidina Umar na Uthman na Sayyidina Bakar, kuwa mtu kumtakia mwanawe mume si katika aibu, bali ni katika shahama, ni katika karama, ni katika tabia nzuri. Ukiona kijana yuwafaa mtukue, bali ukiweza kusimamia na gharama msimamie, punguza gharama kama hizi. Mwito wangu kwa watu wenye uwezo, kwa wale ambao kwamba wataka kutoa sadaka, ikiwa kuna mahali wataka thawabu nyingi, toa pesa zako za kusaidia watu kujenga nyumba ndoa. Tafuta kijana ataka kuoa umsaidie, tafuta mtu ambaye kwamba ataka kustirika katika nyumba ya halali umsaidie,
hapa ndio utakuwa umejenga nyumba ya Kiislamu. Sadaka ziko nyingi, lakini hizi ni katika njia bora za sadaka. Leo katika nchi zingine watu wameeneza ada kufanywa zawaj jamaa, yani harusi za kijumuiya. Watafuta mabwana harusi ambao kwamba wataka kuoa, watafute watoto watiki watakaoolewa, wakafanyiwa tansiq coordination, wakaangaliwa huyu amfaa huyu, ikapangwa gharama za harusi, sherehe moja kubwa, wakatokeza matajiri wakasimamia, wengine furniture, mwingine akasimamia walima, mwingine akasimamia nyumba mishahara kadhaa, mwingine akasimamia kuwapa kazi. Jamii ikainuka, watu wakaendelea. Lakini leo kila mtu rabbi nafsi, na si rabbi nafsi, kila mtu ataka yeye amuone binti yake ni project, anaweza mtoto wa kike ajue mimi nitapata nyumba kimtoa mtoto wa kike huyu, ama ajue nitapata pesa kadhaa kimtoa mtoto wa kike kama huyu. Mtoto wako hukumweka ni biashara, umezaa mtoto wa kike ili aje kesho awe ni family katika family za Kiislamu ambazo kwamba zitakuwa zaeleza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo nadhra sahihi katika ndoa ni muhimu. Kwa nini waoa ni muhimu? Vipi utajiandaa na maandalizi ya ndoa huku usiogope riziki? Ni muhimu mtu kujiandaa. Hatusemi kijana aende aoe hana kazi, aende aoe bila kujipanga. Ni muhimu mtu ajipange, lakini usijipange mpaka wakapango yeye mwisho. Kuna mtu atakwambia mimi sijaoa, kila mwaka aenda Arabuni arudi, aenda akirudi, hajaoa mpaka ajenge nyumba, hajaoa mpaka anunue ardhi, hajaoa mpaka ana gari kadhaa. Maisha hayamaliziki kujipanga. Wewe Mungu amekwambia in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Usisubiri umri umekupita, miaka yamesonga, wataka kuoa wakati umekwisha, huna tena nguvu, mke huwezi kumkamilisha mahitaji yake, huna tena nguvu, mtoto huwezi kumlea ipasavyo, itakuwa si katika malengo ya sheria. Na Uislamu umehimiza watu kuoa haraka. Leo zimekuja kasumba za Western kuambiwa hakuna early marriages, watu kupinga early marriages, na Uislamu umehimiza early marriages. Aya Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wallahi ya'isna min al-mahidhi min nisa'ikum. Hakitu Mola Subhanahu wa Ta'ala akitueleza namna gani mwanamke atakaa eda akiwa amewachwa. Eda akiwa amewachwa atakaa miezi mitatu ikiwa hana tamaa ya kupata haidhi, yani mwanamke amekuwa mkubwa mpaka haidhi apate tena. Huyo Mola asema wallahi ya'isna min al-mahidhi min nisa'ikum, eda yao ni miezi mitatu. Wallahi lam ya'isna, wallahi lam yahidna. Kuna wanawake ambao kwamba hawajafika kupata haidhi aslan, Mola asema nao ila yao ni miezi mitatu. Wanawake gani ambao hawajafika kupata haidhi? Ni wanawake gani ambao kwamba hawajafika kupata haidhi na wakaeda? Maana yake mtoto wa kike wadogo wameolewa kabla kubalehe pia. Ndio maana yake, maana kubalehe ni kupata haidhi, kubalehe ni kutoka manii, kubalehe ni miaka 15. Lakini Mola asema wale ambao kwamba pia hawakufika kutoa damu ya hedhi, ida yao ni miezi mitatu. Maana yake sheria ya Kiislamu yaruhusu mtu kuoa mtoto wa kike hata kama ni mtoto wa miezi miwili, lakini huwezi kumwingilia mpaka fike wakati ambao kwamba mwili wake uweze kustahimili kumwingilia. Ndio utaambiwa Mtume alimwoa Aisha akiwa ni miaka 6, lakini akamwingilia akiwa na miaka 9 mwili wake umekomaa. Kwa hivyo Uislamu bil ijma'i, kwa ijma'i ya ulama wote wa Kiislamu, kuwa yafaa mtoto wa kike ambaye ni bikra hata kama hajabale miaka 6, miaka 8, miaka 5, wafaa kumuoa. Sijasema wafaa kumwingilia, wafaa kumuoa. Nikaha ni kitu na kitendo ni kitu tofauti. Kwa hivyo Mola akasema watakaa eda miezi mitatu, kwa maana umemuoa mtoto wa kike ambaye kwamba hajafika kupata hedhi, ima akafiliwa ama akawachwa, basi pia ana eda yake atakaa. Kwa hivyo hii inaonyesha kuwa Uislamu katika sheria yake iko ndoa za mapema. Leo ajabu, watu wapinga ndoa za mapema, lakini zinaa za mwa zaruhusiwa. Mtu akwambia kwa nini mtoto haifai kwa mapema? Akwambia kwa sababu hajui kubeba majukumu, hajui hivi. Kwa hivyo sisi leo katika mshtama wetu wa Kiislamu, hata wasio Waislamu, ni wangapi wewe wajua vijana wa 12 13 hawajabaligh tayari wako katika affair ya girlfriend boyfriend relationship? Vijana wengi wa Kiislamu waishi hata wasio Waislamu, kwa mimi nitaolewa vipi na mtu simjui, ama nitaoa vipi mtu simjui? Lazima nijuane naye miezi miwili mitatu, tena hayo yeye nini mame. Kuna watu wakaa miaka miwili mitatu watongozana tu, wao bado hawajaoana, bado tajuana, bado huwa mjua mwenzake au mjua mwenzake. Ndio wengine atakwambia ni ndoa gani bora, love marriage ama arranged marriage? Leo ukiuliza wengi atakwambia love marriage bora, lakini hisabu na research yaonyesha kuwa
ndoa 90% za love marriage za feli. Na hisabu yaonyesha kuwa ndoa zinazofaulu zaidi ni zile kama za baba zetu na babu zetu walizooana. Wewe umetukuliwa, ukaangalia tabia zako, na huyo akaangaliwa, waendana, wakaozeshwa, baada ya washambiwa haki za ndoa na maana ya ndoa na mafumo ya ndoa. Lakini leo utasema mimi mpaka nijuane naye. Ushakutana na mwanamke barabarani, skuli, kazini, kokote umejuana naye. Ushaanza kutoka naye. Wewe kila ukimwona ni emotions peke yake. Kila ukimwona ule mtoto wa kiume atakuwa at his best, na yeye mtoto wa kike atakuwa at her best, kwa mimi sitaki kumudhi. Nyuma onana kwa wiki mara moja ama kwa wiki mara mbili, hata kama ni kila siku muonana, muonana one hour a day. Anapokuja kwako atakuja nguo safi, ampaka manukato, atakuja uso na furaha, atakuja kwa mambo kwamba wewe unapenda kwa sababu hajakupata. Vile vile mtoto wa kike. Lakini kesho utakuja, utaingia katika ndoa, ile harufu ukisikia utajua kuna harufu nyingine mbaya. Lakini ulikuwa hujui, utasema shanza kubadilika, siku hizi hapaki tena mafumo. Ule uso tuzoea furaha, kumbe kuna uso mwingine, akilala asubuhi akiamka uso una sura nyingine, ulikuwa hujui wewe. Zile furaha akikupatia, kumbe ana wakati wakasirika, ulikuwa hujui. Yote hayo ulikuwa hujui, wewe umedhani umejua. Ndio kisha baadaye mke aseme huyu mume ashaanza kunibadilikia, ama mume aseme mke ashaanza kunibadilikia. Hajaanza kubadilika, ulikuwa bado hujui. Utamjua vipi mtu wewe kwa wiki mwana na mara moja? Mtu kumjua ni kuishi naye, ni kutangamana naye. Kwa hivyo hiyo sababu ya ndoa kufeli ni kwa wewe kutaka kumjua mke wako kabla ya ndoa, tena kwa kujuana, kwa maana ya kukishi pamoja, kutoka pamoja, kukaa katika faragha. Mtu kumjua hakuna makosa, bali katika sheria Mtume ameamrisha sahaba aliposa, akamwambia ushamwona mke wako? Akasema bado, nenda ukamwone. Lakini kumwona kisheria, umwone mwanamke uso wake, umwone mikono yake, na vizuri ile mwanamke asijue kama amekuja kumwona. Kwa sababu umekwenda kumwona mwanamke amehaya, fulani amekuja kukuona leo, ameingia ukamwona kisha akatoka hakumpenda, ile mwanamke atasikiaje? Bila shaka si kitu kizuri. Hakuna ambaye kwamba ataka mtu aje amuone atoke hakumpenda. Kwa hivyo ikiwa unataka kwenda kumwona mwanamke, nenda asijue kama amekuja kumwona. Hiyo kwanza. Sababu ya pili, akijua waje kumwona, utapakiwa makeup, macho si yake, mashavu si yake, pua si yake. Afadhali ajue, hajui kama kuna mtu aje, ndio uende umuone katika ile tabia yake kawaida, nature yake kawaida. Na yeye pia asiudhike kwa fulani amekuja ameniona.